마인 게. Picha mme wako kila ninakopita wananicheka. Mme wangu wewe mvivu, hujui kulima. Basi ukitana kulima umeoa. Baada ya kuja kutafuta pa kukaa na mkeo unakaa ukweni. Na istoshe, basi tumekuwa tuna shida ya kuita wewe mkulima, tungefanya mfanya kazi. Tatizo lako mke wangu, unasikiliza sana maneno ya watu. Na istoshe, mimi sijapenda kuishi haya maisha. Haya maisha ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio katupangia tuishi hivi. Hii ni milima na mabonde ambayo anatupitisha. Uwezo ukajua kesho yetu ni ipi. Wewe kilichopo hapa ni kuvumilia. Haya yote yatapita. Nadhani ni vikwazo tu ambavyo tumewekewa mbele yetu, lakini yote haya yataisha. Alafu isitoshe, wewe mwanamke ni mtoto mzuri sana, yani mwanamke mzuri sana kwenye kijiji. Kwa hiyo najua ni fitina tu zinazofanywa na wanakijiji ili waweze kukupata wewe. Hilo mimi nalitambua. Kwa hiyo mke wangu, tupige jembe, tupige kazi. Nadhani hata mama mwenyewe huko atafurahi. Hapo unaongea tu. Hiyo ni kazi ya kushindwa tu wewe. Anayepambana hawezi ongea hivyo. Bali tu ndio uvivu na kusumbua. Sasa mbona unaondoka? Naenda nyumbani. Bwana shemeji. Ndio. Kama dada yako kaondoka, tuondoke tena sisi. Ndio maana nakukubali, wewe ni jembe shemeji. Twende nyumbani. Mtu aondoke. Na malipo yao. Unaona kilichopita pale? Yule kaka anateseka sana. Anateseka kwa lipi? Jamani, haujui anakaa ukweni wanamnyanyasa. Ni kweli majeni anishi ukweni? Kwani kukaa ukweni ni maajabu? Ishi. Maajabu? Anaendaje kukaa ukweni kwa mwanamke? Sikia.
Sikia niwaambie ambacho amkijui. Kwao kwenu sio maajabu. Maki kama mwana mama mko yeye ndo alisali, alimkubalia kumpokea mara ya kwanza. Kama alikubali sasa hivi kwa nini amnyanyase? Sasa unashangaa. Kwani mke wake anampenda? Ha, tena kama kwa mke wake hata usiongelee. Mke wake mwenyewe anamchiti, anatoka na rafiki yake na mume wake. Sasa wewe unaona hiyo inakaa kweli? Hapana. Yeye mwanamke mwanaume kajiendekeza. Una nguvu zako, una mikono. Utaendaje kufugwa ukweni? Si ndio hapo? Eh? Unajua maana ya mapenzi? Wewe hata kama ni mapenzi bwana, kwani sisi hatuko kwenye mapenzi jamani? Walikubaliana kutekana hisia wote wawili. Hapana, acha teso sasa. Ndio amependa hizo. Eh, hizo kapenda mwenyewe. Eh. Naona siku hizi na mimi nimeshaniruka. Wewe sio kutetea ujinga basi. Mwanaume anataka kuishi ukweni. Kumbe wewe rafiki yangu, kumbe ukipata mwanaume unampeleka kwenu. Baada ndo bwana mshauri kwenu katengeneze maisha. Wewe unampeleka kwa maisha ni popote pale, hata kama tukiwa nyumbani tutatengeneza maisha. Sio kwa hivyo. Yaacha teso huko. Unajua nyinyi siku hizi ndugu zangu mmeshanitika. Naomba nipe cha maana, yule kaka ananyanyasika lakini mnaniruka tu. Bwana yeye kajiendekeza na yeye mwenyewe bwana. Kajiendekeza wapi? Ananyinyi wale. Bwana nyinyi mkiolewa na nyinyi mtakuwa mnachiti wa mezeni, mnatoka na waume za. Basi tuachane maji tena. Kazidi. Hebu leo rafiki yangu nichotee maji twende. Naye kazidi bwana. Wewe utalelewaje ukweni? Basi unashoelewa. Sio hapo. Yeye atalelewaje ukweni wakati ana nguvu zake? Tafute maisha mwanaume bwana. Kwani wanawake ni yeye tu? Na yeye ndio uko na yeye. Basi bwana atachosha sisi hapa kijijini. Shikamoo. Mekuwaje mkwilimu narudi saizi? Mama, lakini mwanao ndo kasema akachoka. Na ukakubali? Nakuuliza, na ukakubali kwamba utoke shamba? Kwanza ngoja niweke hapo maharage yangu niangeze. Na wewe ukakubali kutoka shamba kaamua kurudi nyumbani? Huyu shemeji yako ni mdogo. Mke wako naye yuko anakufuata wewe jinsi utakavyotaka. Kwa hiyo yeye wewe, kati ya wewe na yeye, nani aliyetamka kwamba tuende nyumbani? Sio wewe ndio umetamka kwamba tuende nyumbani? Hapana, sio mimi, hata kama ukimuuliza shemeji. Na wewe unge sasa imekuwaje wewe ukakubali kwamba tuende nyumbani? Saa 2 kweli mnatoka shamba kweli? Na hapa mmetoka saa 1. Hamna kitu kingine kinachokusumbua? Kinachokusumbua ni uvivu. Kilimo wangu ni kwambia uko mvivu sana. Nikulishe, nikuvishe. Kila kitu mimi, kila kitu nategemea kwangu. Nimechoka. Siwezi kukaa na mtu mvivu. Mahali yangu kwanza hujanipa. Hivi hata hivyo huoni aibu kukaa kwa wakwe zako wewe hapa unakula unalala? Huoni aibu? Hiyo kazi ya shamba na yenyewe inakushinda. Nakuuliza. Mama, lakini nitarudi hata mchana. Hivi saa 7 wanalimaga? Umerudi nyumbani afu unabeba tena jembe unaenda shamba. Waga wanalima saa 7. Mimi najua nalima labda sana sana ni jioni. Kama ungeamua kufululiza ungefululiza moja kwa moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini sio kusema kama eti tena urudi shambani saa 7 utarudi shambani au saa 8 utarudi shambani. Mimi mko wangu sikuelewi kabisa. Sijui unachokifanya ni nini. Sasa lililopo bora uondoke hapa kwangu. Kama utambeba mke wako sawa, lakini sitaki mimi, siwezi nikakubali nani mwanangu akaenda akateseka huko kwako. Maana yake hujui kufanya kazi. Hujui kufanya lolote lile. Utakwenda kuishije na mwanangu kwanza? Wewe ndio sitaki nikakuona. Naomba utoke hapa sasa hivi nisikuone hapa kwenye uso wa macho yangu. Toka. Naomba utoke. Muone anavyotembea. Yaani hivi sikuhitaji, naomba utoke hapa kwangu na ujiandae kutoka. Sina shida na wewe kabisa. Mtoto gani asiyekuwa na adabu? Eti mkwilima. Mkwilima wa hivyo tu.
labda ni mkulima wa kijiji, sio mkulima wa kwangu mimi. Ungejua kwanza mwanangu, mwanangu alivyo mzuri, wala usingekuwa nalinga kiasi hicho kusema kwamba unatembea kwa kujidai, sio kwa kuona kama mwanangu ni mlembo afu ni mzuri. Nilizaa chombo. Waone. Tiki mlipo anikana. Ndio kazi mnakuja kufanya hapa nyumbani. Naongea na nyinyi, ndio kazi mlipo kufanya hapa nyumbani. Umbea ndio kazi yenu. Wapuzi nyinyi. Unajisikia raha eh? Unafurisha mambo yako. Si ndio? Hapana. Najisikia raha sana. Mema simama. Changamka basi. Hivi wewe, wewe unakunyamsha mambo yangu mimi? Yaani unajiona sasa, unapojiona sasa unajifanyisha na mimi, si ndio? Tumekuwa mabosi wawili hapa nyumbani. Nilichokutuma ndio hichi. Nimekuja kukufuata kweli, nimekuja kunifanyia kazi yako. Kwanza subiri nitoe miwani. Mbona bila nitamjasho tu hapo. Nilikufuata kweli, nimekuja kunifanyia kazi yangu. Na sijakufuata kweli, nimekuja kufanya mambo yako. Kwa nini uniangusha? Una shida gani? Sina shida yoyote. Ila unajinaisha na mimi, si ndio eh? Unataka tu mabosi huko ndani. Ila umakusudi tu. Kama umepata mwalimu, hakikisha unarudisha gharama zangu zote kisha uondoke kwenu kijijini. Ehe, ndio usimame kazana. Kazana ameshajitekua nyewe. Haya, nilikuambia nini bandarini na kiko wapi? Nimechema mbosi. Una mazoea na mimi? Hapana. Ila dharau. Hapana mbosi. Mzigo wangu uko wapi? Nahitaji mzigo wangu. Nilichokuagiza kiko wapi? Yaani umekuja hapo unavaa videla videla. Umeshajua kuvaa nini? Makeup. Unatengeneza na nywele. Bosi wa pili, si ndio? Hapana. Sikiliza. Mzigo wangu kufika jioni. Ninahitaji ufike hapa nyumbani. La sivyo, utajuta kilichokuleta hapa ni nini? Mpuzi mkubwa wewe. Na wewe Adija, nani kutegemea? Umeniangusha. Shida nini unakataa mabwana? Na ulizeni nyie, shida ni nini? Hakuna shida boss. Ila ndio nilichoambia wewe kuja kufanya hapa kwangu. Ila dharau. Sio dharau. Najinaisha na mimi boss wenu eh. Nataka tuwe mabosi wawili huko ndani. Shida ni nini? Kama mmepata mwalimu. Kama mmepata mwalimu. Hakikisheni vitu vyangu vyote vinarudi. Kazi zangu haziendi. Nimewaleta hapa mje mnifanyie kazi ili mambo yangu yaende. Nimetumia pesa nyingi kwa ajili yenu. Na hivi pesa zangu zinapotea hivyo hivyo, sitawaelewa kwa lolote. Unanielewa? Sitawaelewa kwa lolote. Hapa mmekuja kufanya kazi. Mimi sio mama yenu wala mimi sio shangazi yenu. Onyo. Hili swala nikijirudia, nyama zenu ama zangu, wapuzi wakubwa nyinyi. Poteeni hapa mbele ya macho yangu. Waangalie sura zao zilivyo. Mangosha, we turn up on Kim Mangosha, for the casual, Ukiro men, I won't take a good money on there.
Kwashuwa wewe na sifa kingi kwa chakula hii tamaa tunabaki mangosha. Eh? Yule hamu kwa chakula Jimmy Shani kwa chakula yuko je sana kwa chakula. Eh? Ndiye akagoja kwanza sawa. Eh, dadangu kuliko ni? Na mimi nataka nikwambie. Atilijie maneno ni mengi. Maneno gani hapo? Ana kifua. Mama vipi? Kwa hiyo malaka. Tafundisha. Nieleze tu. Kwenda kwenye point nieleze hicho kitu. Sasa ni hivi. Mimi kuna kitu nakuja kusisitiza. Yule rafiki yako kipenzi anatoka na mke wake. Natakiwa jihadhari sana. Rafiki yangu kipenzi. Nani bongi? Oyoyo. Yo super.